Mahusiano yangu mimi na Naren hayapo kama yanavyotakiwa kwa ya baba na mtoto. Lakini sisi sote tunajua kwamba huu mkataba ndio utakaoamua uhusiano wangu mimi na Naren. Hiki ndio kitakuwa bora zaidi. Na matendo yote ambayo atayafanya sitowajibika. Nakubali. Kuanzia sasa hivi na kuendelea nitawajibika tu kwa matendo yangu na majibu yangu. Sitegemei chochote wala kumwomba mtu yoyote yule msaada kwenye kazi zangu. Kuanzia sasa sitoingilia katika mambo ya Naren. Sitoomba wala kumwambia chochote. Kusema kweli, nitaongea naye. Kusema ukweli, nitaongea naye kama akitaka. Tofauti na hapo, sihusiki na chochote. Nitakuwa hapa katika kila tukio na tamasha ili kukutakia heri. Ila usitegemee chochote zaidi ya hicho. Ninaukubali huu mkataba. Kuliko kumsumbua kila mtu kwa kusoma vipengele, tunapaswa kutia sahihi mkataba. Sawa. Kabla hujatia sahihi, itakubidi uupitie. Nadhani naweza kukuamini. Niambie, ni wapi nitie sahihi? Nisikilize. Itatubidi tuongeze hiki kipengele katika huu mkataba bila kumtaarifu Naren, ya kwamba itambidi amuoe msichana nitakayemchagulia wakati wowote bila pingamizi lolote lile. Ndio maana nakwambia kwamba tumuozeshe Naren, alafu kisha huu mkataba utafutwa, na akishafunga ndoa italeta tofauti kubwa sana. Kaka, emtizama hii. Kaka, huu ni mchezo mpya na picha zake ni nzuri kweli. Hii nimeipakua jana usiku tu kaka. Nilikaa macho siku mzima nikicheza huu mchezo. Angalia. Angalia ya mapigo kaka. Kaka, Naren, umetingwa? Hapana shangazi, ingia. Ni hivi, nimekuletea pudi ya apple ipendayo. Nimetengeneza kwa ajili yako. Kwa hiyo umemtengenezea kaka chakula kipendacho? Haujari kabisa kuhusu mimi. Unachokiweza ni kuongea tu. Kimya. Ionje, alafu niambie unaionaje. Unaionaje? Ni nzuri. Sikiliza Naren. Kuna binti wa rafiki yangu, Tina. Nataka ukutane naye mara moja. Msichana? Inamaanisha unataka kumfungisha ndoa kaka? Kaka, hapo utakuwa umeisha. Shangazi, unajua siwezi kukubaliana na hii ndoa. Naren, usimsikilize, ni chizi huyo. Tina ni mpenda wanyama sana. Siku moja
katika sherehe yangu nilianza kusifia kuhusu wewe na kutaja kwamba unamiliki shamba. Ndipo toka siku ile amekuwa akiniomba nimwache atembelee wanyama kule. Naren mwanangu, uwe kutana naye mara moja tu kwa ajili yangu. Sawa shangazi, nitakutana naye kama unavyotaka. Sawa. Hivyo nimwambie akutane nawe asubuhi? Sawa. Natumai wanapendana. Hivyo nitamwambia Pooja aende naye. Natumai hakitoharibika kitu. Kweli mama? Ndiyo. Tina anatokea katika familia nzuri. Yeye ni wa kisasa kidogo, lakini nahisi kabisa atakuwa na mfaa Naren. Tina atafika shambani kesho asubuhi saa 3. Lakini Naren yeye anachukua muda mwingi sana kuzoeana na mtu. Ni kutokana tu na malezi yake. Hivyo itatupasa tumvumilie kidogo kidogo. Lakini atakuwa na mashaka sana kama na sisi tukienda kule. Nina ombi moja Pooja. Utaweza kwenda na Naren kesho? Mama, mimi sijali kwenda naye. Lakini sijui kama bwana Naren atakubali. Ni ngumu kidogo. Lakini nina uhakika tutapata tu jinsi gani njia ya kufanya. Pooja, Naren yeye akishafunga ndoa, kila mtu hatakuwa na wasiwasi. Haswa wifi. Naren atakuwa amebadilika na atakwenda kuishi maisha yake. Utaenda na Naren kesho? Lakini nina uhakika tutapata tu jinsi gani njia ya kufanya. Natumai kila kitu kipo sawa. Hauna haja kila wakati kuweka maneno yangu moyoni. Niko sawa bwana Naren. Mimi niko hapa nafanya kazi kwa ajili yako, hivyo una haki zote za kunifokea. Na wewe pia unaweza kunifokea au kufanya kitu chochote kama ukihitaji. Hapana. Lilikuwa ni kosa langu. Kiukweli mimi sijaelimika vizuri. Na huwa sitoki mara kwa mara. Na wala sikutani na watu mara nyingi. Labda nadhani ndio maana sijui nini cha kusema na wakati gani. Wakati mwingine sitakupa sababu ya kusema. Tafadhali niambie niache bwana Naren. Siwezi kutembea polepole zaidi ya hivi. Naenda shamba kesho. Nitakuandalia chakula kwenye kontena. Naweza kumaliza kuongea? Kesho saa 3 asubuhi naenda shambani. Kama unataka unaweza kuja. Mimi? Gori alipo sawa siku 2 zilizopita. Atajisikia vizuri ukienda kumuona. Sawa. Kama hivi ndo unavyotaka basi nitakuja.
Mimi naondoka. Hii Shamba lako kiukweli ni zuri sana. Gori? Uhali gani? Upo sawa? Nilisikia kwamba haujisikii vizuri. Bwana Naren atapaka tope nguo zake zote. Mungu wangu. Kama akichafua nguo zake kabla Tina hajafika hapa, sijui hata itakuwaje. Bwana Naren, unachafua nguo zako, kwa makini. Haitaleta picha nzuri. Na pia weka sawa nywele zako. Bolu, tizama nywele zako. Zimetimka kweli. Vizuri sana. Nilikuwa naongea na Bolu. Nimekwambia uniache, lakini inaonekana unielewi. Safari ijayo nikikuona karibu na bweni langu nitawaita polisi. Mpuzi wewe. Resho, tafadhali. Inatubidi tufunge darasa kama tusipofuata mwalimu. Mtanilipa kiasi gani? Wewe ni chizi nini? Umekuwa ukinifuatilia kwa siku nyingi sana na huna hata fedha za kunipa mshahara. Usinionyeshe tena hiyo sura yako. Potea. Rupia 5,000. Nitakulipa rupia 5,000. Una uhakika utanilipa hiyo pesa? Tena kwa wakati? Ndiyo. Haya. Sawa. Nipo tayari kufanya hiyo kazi yako. Lakini hakikisha unanilipa mshahara wangu kwa wakati. Asante sana. Hakuna shida. Unaweza kuondoka. Tafadhali usionekane bwenini kwangu, utaniletea matatizo. Nitaipata vipi rupia 5,000? Natumai kila kitu kinaenda sawa sasa. Lakini Tina yuko wapi? Mambo. Mi naitwa Tina. Mambo. Naren? Twende. Yule kule Bwana Naren. Mambo Naren, mimi naitwa Tina. najua mambo. Nimekuletea hii hapa. Vipi? Yule ni nani? Yeye ni kijakazi wa mama yangu. Oh, sawa sawa. Huyu ni Bolu. Oh, ni mzuri sana Bolu. Unataka kumshika? Hapana.
hapana, sio sasa hivi. Labda baadaye. Naren huwa anachukua muda mrefu sana kuzoeana na mtu. Ili kuwafanya wazoeane, inahitajika mtu mwingine awepo pembeni yao. Bwana Naren, wewe nipatie Bolu, mimi nitaenda kumhudumia. Kwa nini usimtembeze tena shambani kwako? Ndio, wazo zuri. Mambo Dina, uko poa wewe? Mambo. Freshi. Poa. Mambo zenu, mko poa? Hatimaye sasa mmefika. Nilidhani labda hii nyumba ya shamba itakuwa kubwa sana. Yaani unataka tufanye sherehe kwenye sehemu kama hii? Kuna joto sana. Natumai hakuna kitakachoharibika leo. Pengine shangazi yuko sahihi. Kama Bwana Naren atafunga ndoa, basi itabadilika milele. Oya Naren. Jonga na sisi basi. Njoo Naren, kuna bia hapa. Hapana, asante. Unapenda wanyama, si ndio? Unapaswa kujali kuhusu wao. Kelele zinawasumbua. Tafadhali punguza sauti. Naenda kumwogesha. Kama unataka unaweza kuja. Tafadhali nisaidie kama uko huru. Kumetokea nini? Unafanya nini Naren? Vipi, unataka kunisaidia? Unaweza kujaribu. Mimi siwezi kushika hiyo. Namaanisha nimetoka kutengeneza kucha zangu, hivyo siwezi kushika uchafu Naren. Sidhani kama unajali wanyama. Unachotakiwa wewe ni kujali maonyesho zaidi. Vyovyote vile. Bwana Naren, yeye ni mgeni wa shangazi yako. Hautakiwi kuongea naye kama hivyo. Kama shangazi yako atajua kuhusu hili, hatopenda. Hivi unamwelewa kweli yule msichana? Yaani yeye muda wote yuko na yule kijana tu. Tafadhali muondoe huyo kijakazi, kwa sababu kwa jinsi ninavyomuona hataki kabisa kumwacha. Kuna kitu mimi nataka kufanya. Naren, kama utaendelea hivi kufanya kazi, basi utanikera sana. Na wewe pia unaweza kunisaidia. Nikusaidie hii? Wewe unapenda wanyama? Kuna tatizo gani hapo? Bwana Naren, niambie kitu, unahitaji msaada gani? Tafadhali nenda naye. Mimi nadhani itakubidi muhudumie mgeni wetu. Yupo sahihi. Hebu twende Naren. Marafiki zangu pia wangependa kukutana na wewe. Twende huku. Oya, tizameni nani huyu? Mambo Naren. Ni lazima utakuwa umechoka, unaweza kupata bia moja. Njoo bwana Naren, njoo. Hapana, asante. Sitaki kunywa. Njoo uonje kidogo. Hapana, asanteni jamani. Hapana. Hapana, asante. Sitaki kunywa. Kunywa bwana. Acheni! Nimesema acheni! Kama Bwana Naren ameshasema hataki kunywa, sasa kwa nini mnaendelea kumlazimisha kunywa? Nadhani yupo sahihi. Hatupaswi kumlazimisha Bwana Naren kumlazimisha kunywa.
Pooja, je, unaweza kutupa ziara kwenye hii shamba? Ndiyo, twende. Kwaherini jamani. Kwaheri. Samahani Naren, natumai hujakasirika. Hata hivyo, wacha tukae na tuongee. Sijui hata nikae wapi. Sioni hata sehemu ya kukaa hapa. Nitafanya kitu. Wacha nikae mapajani kwako. Ndiyo, inanibidi. Tafadhali nyanyuka. Naomba tuongee. Nimekwambia nyanyuka. Nyanyuka! Kuna tatizo gani Naren? Wewe ni kijana na ni mtanashati. Sasa kwa nini vitu unavyovifanya ni kama mtawa? Acha bwana, utajikasirisha bure. Twende tukacheze. Haya jamani, tuchezeni. Hebu cheza basi Naren, cheza. Jamani, kidogo mimi bwana. sitaki kucheza. Mbele niache. Kwa hivyo wewe. Wacha iwe. Pengine hajui ni jinsi gani ya kucheza kabisa. Naren, nikupigie nyimbo za mapambio. Mapenzi pamoja na hisia ndio msingi wa mahusiano, na mahusiano ya kulazimishwa hayawezi kudumu kwa muda mrefu.